count tuko na familia karibu sita vile chama amesema, na tuko na cultural center, count cultural center ambayo tuko na eka kumi na tumeanza kuchenga. Tunanuia kuwa na vitu yote ambayo ni ya utamaduni ikaweze kuwa hapo. Tunacharibu tukue na Pomas of Bungoma katika hii county. Na katika mahali pale tutakuwa na nyumba za utamaduni, tutakuwa na music, kiwanda ya music na mambo ya traditional foodstuffs and herbal medicine zitakuwa mahali pale. It will be one stop for the culture issues.